Mungu anataka watoto wakae au watakaa. Sasa mkae hapo chini ndio sasa tuendelee, ndio msikie vile Mungu anataka. Leo tutaongea maneno ya wale wasasi wanaoleka pale. Watoto wa mama wamekufa, sasa wakawacho watoto peke yao. Leo tutaongea hiyo, ndio sasa hata hiyo wamama wasikie vile Mungu anataka. Kwa hivyo ni mzuri hata wao wamama wakae hapo chini na wao watoto wakae hapo chini wasikie vile Mungu anataka. Kwanza tuombe. Mungu, nimekuja mbele yako, nimenyenyekea kama mtoto wa jana au ile mtoto amezaliwa saa hii Mungu. Sasa nimekuja kuongelea wamama na watoto Mungu. Ndio sasa wasikie vile Mungu unataka. Ndio wakue umewatengeneza, ndio wakae vile Mungu unataka. Uwazane na mimi na umalizie na mimi Mungu. Ndio wakae hapo chini wasikie vile Mungu unataka. Amen. Wacheni mwambie Mungu anampenda. Mungu ndio anataka kuongea na nyinyi, ndio mjue vile sasa mtakaa. Kwa sababu Mungu anaongea mara mingi, anasema nyinyi wa mama mnataka kuoleka pale watoto wamewachwa ni mama yao wakakufa. Msikue mkienda hapo, kama unajua nikienda hapo siwezi kuenda kukaa na hii watoto vile Mungu anataka au vile baba yao anataka. Sasa ile baba yao anaenda kasi, wewe unatesa hii watoto, si mzuri hata kidogo. Waseni ni mwambie ni mzuri, ukijua mimi nikienda pale nioleke, hakuna siku tutasikilizana na hawa watoto. Wewe kaa nyumbani tu, usiende kuoleka, kwa sababu saa ile wewe unaenda kuoleka, unaenda utese hawa watoto, wewe utakuwa na rana na watoto yako watakuwa wameshikwa na rana. Kwa hivyo ni mzuri wewe, hata kama uko mchana au uko mama ako na watoto mbili au moja, wewe mbele ya kuenda kuoleka, wewe kaa chini ufikirie, uone kama ni mzuri nikienda hapo au si mzuri. Na kitu ya kwanza uombe Mungu hekima, ndio sasa akuonyesha kama ni mzuri kuenda kuoleka hapo, kwa sababu si mzuri hata wewe uingie tu mara moja, kwa sababu umepata mwanaume anataka mtoto, anataka bibi. Wewe kaa chini ufikirie, kwa sababu saa hii unakuta watoto wengi wanalia, watoto wengi wanateseka. Ni wale wamama wameoleka kwao, wamesaidia hapo, wanasahau ni wale watoto. Wanaona kama mtoto, wewe umeoleka na watoto wawili, umekuta watoto wawine au watatu, unaanza kutesa hawa watoto. Pengine umekuta watoto wamekuwa watoto wadogo kabisa, mama hao akakufa akawaacha. Kwa hivyo ni mzuri ukienda kwa hiyo nyumba uone mara ya kosa, mimi nikiingia hapa si hakuna siku nitapenda hawa watoto. Usikue ukiingia kwa hiyo nyumba mara nyingine, usiende kutesa hiyo watoto, kwa sababu si mzuri hata kidogo. Saa ile unaona hiyo watoto wanateseka, na wewe watoto wako wateseki. Kama ni mababa yao ananunua vitu mingi, analete kwa nyumba, ananunua sakura mingi, hawa watoto hakuna kukula wasibe, kwa sababu wewe wako ndio wanataka wasibe. Unawapigia pengine ugali, watoto yako wanakula sapati, au saa ingine wanakula mchele. Hana kila siku ni ugali, ni ugali. Ujue hiyo ni rana umeshashika na mkono yako, hata umeshikisha watoto yako, si mzuri hata kidogo. Kama ni kwa hiyo nyumba saa ile wewe umeingia tu hivi na ukaona hii nyumba iko na watoto, omba kitu moja, ambia Mungu, ni nataka kukua na mwanaume huyu, na wewe ndio umenipatia. Wacha tukae tukikua kitu moja, na upatie roho ya kupenda hii watoto, ndio tukae tukikua kitu moja. Hakuna siku Mungu saa ile unaona ninaenda kutesa hii watoto, kuja haraka uniondolee hiyo roho ya kutesa hii watoto. Naye ukiomba mara mingi, Mungu atakuja akutengeneze, ndio ukue ukisikilizana na hawa watoto. Saa ingine unaenda unakuta hii mama anafua nguo za watoto yake, hawa watoto ni wadogo, ule mkubwa wa hawa watoto ndio anapatia nguo ya watoto hao wafue. Wewe hakuna siku umefulia hii watoto nguo zao, si mzuri hata siku moja. Hata saa ingine unapatia hii mtoto sabuni ya kipandi, na wako unapua na sabuni ya omo na sabuni ya kipandi, hiyo si mzuri hata kidogo. Mungu anataka usikilizane na hawa watoto. Mungu anataka ufanye
wajalie hii watoto mzuri, kwa sababu hata saire we uliingia kwa hii mlango uliambia Mungu nipate, ulinipatia Bwana, na kwa hivyo wasa nishike hii watoto vile Mungu unataka. Ukikaa siku mbili tatu unapiduka, we unataka tu ukae mzuri, we unataka watoto wako wakae mzuri. Hii mtoto anaenda kwa shule anafukuzwa kwa sababu ya kitabu, we unakuja unamwambia we sina pesa, na ukamwambia na usikuje kuambia baba yako, wasa unamweka baridi kwa mwili yake, kwa sababu ataanza kujiuliza, kwani mimi niko nani? Mimi sina mama, mama yangu ameenda. Sasa nikiambia mama baba yangu, ninaambia nikimwambia nitapigwa. Sasa niko nani? Hii mtoto anaanza kulia peke yake. Kwa roho yake anakuwa ako iko msingi, kwa sababu saa yote anakuwa na baridi. Hata akikuja hata tukwa geti, anaja anaanza kujiuliza, sasa ni naenda wapi na ni kwao? Na wewe mama ndio unatuma hii mtoto akuwe na baridi hivi? Saire anakuja anakuta mtoto yao ni yule mdogo amekaa tu hivi, unakimuuliza kwani na nini nini, utakia ulize hii mtoto yao nini? Anakuwa ana unamwambia wewe ondoka, sijui mnafanya nini hapa. Wewe unaona kama hiyo sasa boma ni yako? Si yako hata kidogo, hiyo boma ni ya hii watoto. Ni mzuri hata usione hata hawa watoto mama yao ameenda, hata wewe ujue siku moja hata wewe utaenda, hata utawacha hii watoto yako. Wewe ujieke kwa hiyo viatu, kama ni wewe unataka hii mtoto yako afanyio hivyo unafanyia watoto, utaki watoto wako wafanyio hivyo. Kwa hivyo wewe shika hii watoto mzuri, shika watoto wakue mkue kitu moja. Na hata kama mtoto anataka kuongea na baba yake, usimukanye hata siku moja. Na ndio unaona wanaume siku hizi, hata bibi yake akikufa, hiyo bwana au anakaa na watoto yake, kwa sababu hataki kuwa na watoto wako wakiteseka. Anajua mama yake ameenda. Na wewe sasa ukiingia hapa unaanza kutesa watoto. Siku hizi ukiingia kwa manyumba mingi, ila mama wameshakufa, unakuta mabwana na watoto yao wanakaa peke yao. Bwana analea watoto yake mpaka wakuwe wazima, mpaka watoto wake wasome wamalize. Sasa akimalizia hapo asikii hata kuwa hata kidogo, atakaa tu hivyo na watoto yake. Kwa hivyo sisi wa mama ndio saa ingine tunakosa, kwa sababu kama unaenda pale ukae kama huyo bibi alikuwa hapa, utakaa mzuri. Na wewe ukiingia hapa tu unasahau vile unakuta hawa watoto. Unakuta hata saa ingine bibi ya bwana anakuta watoto wake wamesakaa hivi, wamesakuwa tuna baridi. Akikuuliza swali unamuuliza wewe ujui nini? Anasa hiyo wewe ndio uliambia watoto, wakikuja kuambia baba yao vile wewe uliwafanyia, kesha yake utakuja kuwatadika. Naye ujue sasa mtoto umemweka baridi. Hata saa ingine unaona mtoto amewacha boma yao, anaenda kukaa akikuwa mzima, anawabeba watoto hao wanaenda kukaa nje, kwa sababu wewe umeonekana umesaidia kwa hiyo nyumba. Unakuta wale watoto wamewachwa ni mama yao, wameenda hata masaa, wameenda miaka yao ikikuwa ndogo sana. Unakuta wengine wanaenda kwa shokora kwa sababu ya huyu mama. Ujue hata wako wataenda tu kwa hiyo njia, kwa sababu umesafanyia hawa watoto si mzuri, kwa sababu unatuma waende kwa shokora. Na hiyo si wa baba yao alikuwa anataka, alikuwa na kuwadi ya umusikilizane na hawa watoto. Ujue hakuna siku utakuwa na raha hata moja, hata wewe utakuwa roho yako ikikuwa hakuna raha hata siku moja. Na siku moja utakutana saa ingine na hii watoto, Mungu ataenda wabariki. Na siku ule utakuta watoto wamebarikiwa ni Mungu. Saa hiyo utakuwa unakuta watoto yako wanalia, hata hakuna pahali wataenda, wanateseka, na wewe ndio ulituma watoto wako wateseke. Kama ukiingia kwa hiyo nyumba ukuwe kitu moja na hawa watoto, mkuwe mmesikilizana, mkikuwa kitu moja kwa nyumba. Kwa hivyo ni mzuri kutoka saa hii muanze kujiuliza maswali, kwani tunafanya
unafanya hivi kwa nini? Wewe mama saa ingine unasikia hivi Mungu anasema. Kwa hivyo wewe saa hii acha kujiuliza maswali. Kama nikikuja kwa hii nyumba nikae vile Mungu anataka. Saa hii tukikuwa kwa kitu moja. Saa ingine unaoleka miezi tatu hiyo Bwana anakwambia enda. Kwa sababu aliona unawatesa watoto yao. Sasa saa ile unaenda nje hakuna amani utapata. Kwa sababu ile siku kidogo tu ulitesa hawa watoto, hakuna siku utaona mzuri. Saa ingine mtoto anakuja na kuambia, mba tuliambia ni mwalimu kesho kuko na mkutano, wewe uendi kwa mkutano, na unaambia watoto wasiseme kwa baba yao, na unaambia sasa mtaenda kwa pale kaburini, muite mama yenu aende mkutano. Sasa ujiulize hiyo swali, umezulisia hawa watoto, umewapeleka wapi, umewaweka wapi? Ukuwapeleka kwa kaburi wakumbuke mama yao, hiyo si mzuri hata kidogo. Na saa hiyo unaambia mkikuja kuambia baba yenu mtaniona kesho. Kwa hivyo hii sasa watoto, hata ukiwawekea chakula hakuna kukula, hakuna kukua na amani hata kidogo, kwa sababu saa yote umewaweka baridi. Uoni si mzuri wewe ukikaa na watoto wa wenyewe umewaweka baridi? Hiyo si mzuri hata kidogo. Wewe jiweke kwa hiyo viatu, uone watoto wako wakiwekwa baridi ni mtu. Wewe saa ingine wewe uko uhai na watoto wako wamewekwa baridi. Kuko na wamama wengine na wana mama wa mama wengine wamesatoka kwa boma yao, wamewacha watoto. Hata saa ile huyu mama ameshaoleka hapo, saa ile amekuta hawa watoto, saa ile unakuta wako na baba wao wakiongea, au kesho yake akuitishe kitu, unamwambia wewe utafuata mama yako uende ukamuitishe hiyo kitu unataka. Ujue hiyo si mzuri hata kidogo. Hata yeye anapenda kukaa na mama yake karibu. Ni vile shetani alikuja akaingia katikati yake na baba yake, akaingia wakawachana. Aujue hata wewe siku moja utakuja hata wewe yako ingie umuachane. Kwa hivyo ni mzuri kutoka saa hii mkae mumekaa mumerudi kwa njia katikati, muone makosa yenu, muone vile mumefanya. Na ule mtu ameshaona nikiingia pale nitakosa, akaondokea, huyo anakaa na amani kwa sababu hakuingia kwa ile mtego. Alikuwa ameshaingia kwa ile watoto, aliona nikiingia kwa watoto nitakuwa nimekosa na nitakuwa nimechukua rana. Kwa hiyo mwenyewe akaondokea pole pole. Kwa hivyo ni mzuri hata wewe ujiulize, sasa nitakaaje? Sasa nitapinduka kutoka siku ya leo? Nitakaa nikipenda hawa watoto? Nitakaa tukiongea kitu moja? Nitawabeba kama ni watoto wangu, wasikuje kujua tu wewe siwe mama yao, wakuje wajue mimi ni mama yao, wakuje watusikilizane tukikuwa kwa moja? Hata nikimwambia nifanyie hiyo kitu, nifanyie kitu, hiyo mtoto atanifanyia na roho mzuri, kwa sababu nilimsika vile nimemkuta amekuwa kwao. Sasa tukikaa kwa moja tutakuwa tumesikilizana. Kutoka saa hii wewe kuwa ukijiuliza maswali, ukuwe ukiona vile makosa ulikuwa umefanya, rudi kwa njia katikati, piga makoti kwa baba, umwambie baba unisamehe, kwa sababu sikujua hiyo maneno hata itakuja siku moja nijue. Kwa hivyo mwambie Mungu asanti, nimerudi kwa njia katikati, nimeomba kusamehewa ni wewe. Kutoka saa hii nikuwe nikipenda hii watoto, nikuje nikipenda baba yao, hata hii watoto yangu, tukuwe tikikaa kitu kwa moja, naye Mungu atasikia, atakupindua. Utakuwa sasa nyumba yako imepinduka, kwa sababu saa ile wewe umeambia Mungu hivyo, ulishikanisha hii watoto, unamwambia Mungu hii watoto wote ni wangu, nimewapatiana mkononi yako, nimepatiana hata huyu bwana yangu mkononi wao, hata mimi nimejipatiana. Sasa tukue nyumba moja, tukue kitu moja kutoka leo, naye Mungu atasikia. Utaona siku mbili tatu Mungu amepindua, utaona vile ulikuwa hapo nyuma, hiyo maneno yote Mungu ataondoa. Sasa ukue Mungu
mtu mpya. Kwa hivyo kutoka saa hii weka ukiangalia Mungu na uamini Mungu kabisa. Saa ile unaona mambo ingine inakuja si mzuri, wewe piga makoti uambie Mungu, nilikuambia tu swali moja Mungu, ati unipendie nikae na watoto tukikuwa kitu moja. Sasa utaona mambo itakuwa sawa, kwa sababu hata saa ile utakuwa Mungu itenderuke. Mungu atakuja tukufanya mzuri, atakuja tukukurudisha kwake. Kwa hivyo ni mzuri kutoka saa hii. Waseni tuone vile Mungu ataanza kufanya. Waseni hata saa ile hii mtoto anakuja na kuambia, kesho tuko na mkutano, tuliambiwa wasasi waende. Wewe kesho yake mwambie sasa amuka twende, usimrudishie hata moja. Naye watoto mkikuwa mkiletewa huyu mama kwa nyumba yenu, msike mzuri sana. Hata akimwambia mfanyeni, mnafanya. Hata mkiambiwa twende hivi, mkimpenda, kwa sababu saa hiyo ndio mama yenu na alikuja na msika mzuri. Kwa hivyo akikutuma mumfanyie ile kazi anataka. Akikwambia mtoto yangu, sasa ninataka usome, usinifanyie hiyo, wewe enda usome. Wewe enda usome, wachana na mama, kwa sababu alikwambia atawachana na hiyo kazi usome. Kwa hivyo wewe, hata wewe mtoto, ona huyu mama amekupenda, hakukupatia kazi. Kwa sababu unakuta nyumba ingine, nyumba mingi unaingia, unakuta kwa sababu mama alikuta watoto hapa, watoto yake hakuna siku watafanya kazi. Hakuna siku utakuta mtoto akisafisha vitu. Hakuna mtu, hakuna siku utakuta mtoto akipika ugali au ukute mtoto akikata nyasi, sukuma. Unakuta wale watoto walikuta hapo ndio wanafanya hiyo kazi yote. Hakuna siku anaona siku ya kusoma, hakuna dakika anaona ya kusoma, kwa sababu kazi yote ni yao. Watoto wengine ndio wanaona masaa ya kusoma. Watoto hata wakienda kusoma mpaka wapi wataenda, kwa sababu mama yao ndio sasa wamewapenda. Wengine hata mabua yao waoni saa hata ya kufua, kwa sababu hawafulii nguo zao. Hata marumu zao haendi kuangalia siko aje. Na hawa harumu ya watoto yake anaingia na sabisa, anafagia mtoto yake nguo mzuri. Wengine hawaoni kama ni watoto. Saa jioni mtoto akitoka shule anakuta yeye amewekewa chai, amewekewa chai, amewekewa kitu ya kukula. Huu mwingine kwa sababu mama yake hayuko amekufa, hakuti kitu hata moja. Atakula ile chakula itapikwa saa hiyo, na akikuja kukula ni shida, akikuja kukula ni bara. Kwa hivyo si mzuri wazazi. Waseni tushike watoto hawa vile mzuri Mungu anataka. Waseni tuwashikanishe kwa moja. Hata hawa watoto ulikuja nao ni watoto kama hao. Hata kama ulikuja unapata watoto wawili watatu kwa hii nyumba, washikanishe kwa moja, wote wakue kwa moja. Usiwatenganishe hata siku moja, na usikuje kuonyesha hii watoto yako hata si hata hao si watoto, kwa sababu watakuja watakuwa wakifanyia hao madharau. Si mzuri hata kidogo. Washeni tusike hii watoto, washeni tuwaweke kwa moja, wakue kitu moja. Leo nitafikisha hapo, nitakuja siku ya Friday, tuendelee vile Mungu anataka. Nitakuja tu Mungu amuogereshe, si mimi, ni Mungu anamwambia hiyo maneno. Mkuwe mkipinduka, ameona manyumba yenu vile mnafanya, anaona vile mnatesa hii watoto, ndio alimwambia mipinduke kutoka saa hii. Wacheni tuombe. Mungu, nimekuja mbele yako, nimekuja tu ni kusema Mungu asante. Umeogelea hii wasasi vile Mungu unataka. Umeogelesa hata wasasi wa Bwana Mungu, hata umeogelesa watoto Mungu. Kutoka saa hii Mungu utawapindua, mtakuwa ukiwaweka raini Mungu. Wataenda makanisani, wataenda nyumba yako Mungu, ndio sasa waende kuwapindua Mungu. Naomba hiyo ikikuwa ni kioko.
Sasa nimesalimia brother yangu akikuwa Ngong na bibi yake, nimesalimia Shiro na toto yake, nimesalimia Wamboi akikuwa hapa Wagudo na watoto yake, nimesalimia baba yake akikuwa Dhaga Bernard Mwangi, na watoto yake wote, nimesalimia Wagororo Penina Wajiru akikuwa Kigogoro na familia yake, nimesalimia Esther Wajiru na familia yake wakikuwa Gadanga, nimesalimia Peter Gadenya, Joseph Gishole na familia yake, na Jenny Gadoni akikuwa Japini na familia yake yote, nimesalimia ofisi ya wetu akikuwa upande yake Abana na familia yake yote, nimesalimia Shosho akikuwa Kawaida na wale wengine, na nimesalimia watu wa kanisa wote wa Emmanuel, kila mtu wote nimemsalimia, nimesalimia.